Ah, mzai. Eh. Aya, kwani huku mnalimanga na panga? Ah, tunalimanga. Eh. Lakini umefanya vizuri kukuja. Eh. Mamako alikuwa amesema ukifika nimpigie nimwambie ulifika. Sawa, simpigie tu. Eh. Oh, mzuri sana. Eh, alifika lakini hakuna kitu aliniletea. Hapana, si nilikuja na vitu. Nilikuja na vitu leta niongee na yeye. Hello mam. Eh, nilikuja na vitu mingi sana. Ni venye sasa nilimpata akiwa mlevi hata hakuna kitu nyali. Unalipa mlevi kwa barabara, sulikuwa na barabara. Utanimalizia credit wewe. Ah, si credit naweza kununulia kama ni credit. Ununulie nani? Duka ni moja hapa kwa Duati huko chini kwa mtu. Acha na mambo ya Duati. Sasa hii credit na kununulia hapa kwa simu yangu tu sasa. Unaenda hapa kwa M-Pesa? Hapa M-Pesa. Unaenda lipa na M-Pesa? Unaenda paybill? Kwa paybill unaweka 668669. Unaona? 668669. Unaona? Account number naweka namba yako. Namba yako ni 0722 0677. Alafu ukishamaliza kuweka namba hapa kwa amount, tunua ya ngapi? Weka 200. Weka 200. Hakuna 200 ya nini, na kuwekea 50. Hii ni wewe. 50. Alafu sasa kutoka hapo unaweka pin. Na credit wacha uone. Uone, unanipima. Ndio hiyo. Haya, 50. Ndio. Akili, unajua umeniharibia jina. Sasa nimekununulia credit yako yenye ulikuwa nayo. Sasa ndio unanihoga nayo? Hapana. Nitakurudishia, uende na credit zako na uchukue vitu zako uende. Hapana, mzazi nimefika tu sahi sasa. Nakurudishia. Unaenda wapi? Nakurudishia. Kwa M-Pesa. M-Pesa ndio hiyo. Unaweka na M-Pesa. Ndio hiyo. Weka paybill. Ni gapi? 668669. Ati? 668669. Ndio hiyo. Namba yako? Ndio hiyo. Acha. Hivyo. Acha urudi huko. Acha twende. Sasa ungoja hata credit yangu ingie. Haitaingia. Mzai sasa mbona unamguza sasa? Twende, uende, unaniharibia jina. Twende.